Good afternoon. It creates a lot of productivity in the said Ahmed Kamal. I am working for Ricarda as a plant pathologist based in Morocco. There are policies. For example, each country has a policy of registration improved varieties that are developed through a formal breeding program. But this indigenous traditional crops, in most countries, there is no much law that helps them, so that the farmer, they purify them, then they market them in the seed system. So there should be revision of the system. That's many national programs, international research organizations, they are trying to convince policymakers so that the seed laws, the selling, releasing, should accommodate traditional crop varieties that are developed by communities. Mimi naitwa Nicholas Adaro Ambassador, natoka shirika la Ganaginga Biodiversity Nature Positive Group. Tuko hapa headquarter Itumbu, Luanda constituency, kwa seed fair. Na hii seed fair tunaonyesha seed zenye tunatumia mbalimbali na vyakula ambazo zinatokana na hizo seeds mbalimbali. Na hizi vyakula ni za kienyeji na zinapandwa na mbolea ya kienyeji. Hatutumii mbolea yoyote ya duka au chemical. Sisi ni wakulima wa hii area na tunataka kila mtu wa Vihiga County akuja akumbatie huu mradi, sababu tumedisplay vitu mingi ambazo kila mtu anaweza jifunza na anaweza faidika nazo. Ruben Chumba, mimi ndiye mkurugenzi wa mambo ya kilimo county ya Vihiga. Wa jinsi moja ya muhimu ya kupunguza utumizi wa madawa kwa shamba, hizi madawa za kemikali, ni kupitia njia ya intercropping, yani kupanda shrubs kati ya vyakula. Na tumepata kuisolate shrub moja ambayo tunaita oximum, kwa Kiluya wanaita muonyi, ambayo tumekuwa tukifanya utafiti wake na tumepata inazuia wadudu wale wa ardhi kupata kula mizizi, yani hizi dudu zinaitwa nematodes, zinapata repellence kwa kupitia mmea huo. Na kwa hivyo itakuwa bindu bora ikiwa wakati wa usoni wakulima wataanza kutumia shrubs kwa wingi kwa fanya upande wa intercropping, ili kupunguza madhara ya kemikali. Tunapata kuvuna shrubs kwa njia fulani, na pia tunavuna chakula kwa njia ambayo ni safe, chakula ambayo ni safe kutumia kwa afya.